ambao wanajua sasa ni kwa namna gani wanaweza kuwarudisha huko wanakotoka kusudi tuendelee kuathirika. Kando na mjadala wa bunge, wizara hii ya maliasili na utalii inakuja na aina mpya ya utalii hapa nchini ambao ni utalii wa anga unatambulishwa kwa mara ya kwanza. Sisi sasa hivi tumeamua kuanzia aina hii ya utalii, na ni utalii ambao mtu anakuja anakuwa sehemu, anakaa anaona nyota zilivyo angani na inavyokuonekana na muonekano wake. Na walio wengi sasa hivi wageni wanapenda sana haya mambo ya kijiolojia zaidi. Na ndio maana unaona sasa hivi tuna promote Kimondo, tunaitangaza sana kuhakikisha kwamba watu wengi wanaenda kuona Kimondo. Tunaamini watalii wa ndani wana kazi kubwa sana ya kujua kuhusu mambo ya utalii, na eneo hili la utalii wa anga ni eneo ambalo sisi kama wizara tutajikita. Baba niseme tu kwamba hatutaacha jiwe lolote lisigeuzwe katika kipindi hiki. Maana yake ni kwamba tutakwenda kwenye anga, tutakwenda kwenye maji. Maana yake bahari, anga na maeneo mengine. Kwa hiyo Watanzania wategemee kwamba tutakuwa very aggressive. Tunatambua changamoto ya kifedha, lakini hii tutajua namna ya kufanya sisi wenyewe kwa ubunifu tulionao, lakini kwa kushirikiana na wadau. Mtazamaji, imezoeleka zaidi utalii wa fukwe, utalii wa wanyamapori, lakini kwa sasa ingizo hili jipya la utalii wa anga huenda likaongeza zaidi watalii kusini mwa Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya bunge jijini Dodoma, naitwa Milka Andrew. Asante sana Milka Andrew kutoka hapo Dodoma. Mtazamaji, leo ni miaka mitano tangu kuanzishwa kwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Walikuwa na jambo lao Dodoma. Tuangazie kile ambacho kimezungumzwa na mgeni rasmi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji wa wizara, taasisi na idara za serikali kuhakikisha